kwa ukali na upole binti kisula mkalewa mapozi nisiyopenda makuzi mnajiita wakombozi kumbe wale mbovu vikojo wewe mtoto sasa nakwambia kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi hapa nitakuadabisha mbavu mkubwa halo Ustaarabu adabu. Mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini? Kichango. Menelewa. Katika safari yenu mlotembea, si menda wapi? Safari yenu hamjapotea, mmefika hapa ndo Kigoma. Unasemaje? Kama angekwepa mume wako kwako wewe, matatizo yako na mume wako singekuja kutuambia upo nyonyo. Kwa hiyo na nyie mnachonifresha, mnamchia hapa mpaka anatakasika. Nawe kelele, sonye domo kanya manyongeza. Kelele, katafute mkorogo huko ujichubue. Zurula na dude lote ili me huko koto huko na zurula na. Jana kwa zurula na madude, so dude moja, madude matano. Ndio na majina kanya. Wewe mtu mzima mda hako ushaisha. Hapa mjini utakie, katafute sehemu ya kukaa. Eti na wewe unakundi. Unakundi ili, ili nalo kundi. Wewe tena unapokuja kusuta wanavaa madera. Alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we, kunguru afugiki. Mtu mzima ofya una haya, ujui vibaya. Mwana Allah anemjuka subhana, mwana Allah ukamparamia ukuta hela huko duniani unatafutwa. Pande zote huko mshenzi mmoja. Sio kumsaidia. Huyo akasaidii huyo. Mganga mbele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu. Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afa na maana yote. Ni yangu kubwa. Ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu. Hilo ulishokoza hilo. Nitaka kutokea lote ile juu yako mwenye. Mimi usinihusishe nimekwambia. Kama ni jeuli unaona hapo unaonewa na fedhuli. Nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapo. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski hata anakuletea nini mundani. Una hema nene au bwagwa kula eh? Kizani kwani. Unakuja njezea mapaka mwenyewe unakwenda utafikia unatembeza sala ya Maulidi. Nerea sitoe mimba yangu we una gana vifua nguo bahati yako ungekuadabisha vizuri ile kasaza sikiliza hii dunia hii dunia iko hivi kama mumeo ana hela wewe ni mtoto mzuri mwanamke siku zote halali na njia hata siku hii moja na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja sikia wewe nikwambie unaelewa Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe usimashinda kufanya kutafuta la kula. Sasa acha mimi ngakutafuta la kula. Tena nakwambia hivi kibubu, nimekuchoka. Sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu, wewe una kwenu.
Mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea yeye mimba. Mwenye mimba yake anajijua. Mke wako sasa. Yeye mwenyewe atakaje kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza kukaa kwa nyuma vile vile. Ni si kitonga unashika kitonga tu. Kwa wewe mwenyewe pia ukipanda unaekwa nyuma. Wewe mimi si wewe si yeye nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijae kupanda lile gari. Tunaongeaga tu nje hivi different. Unaona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Izagazaga ndo kama hiyo. Ungekataa kwenda, ingekuaje? Singekuaje. Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa. Amna kuta natemea mate, anatemea mate. Muache atemea mate. Natemea mate. Ukitemea mate mimi maji nakunywa afu nimekula mate yako. Mbona unapenda makelele asubuhi si ameisha na nyamaza ameisha? Wewe unidedenda stemi mate. Semeji nulu umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo. Yaani simpeni kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mbona mwingine usokuwa na hela? Mimi ndo mwangana mwana usokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma. Nini? Naomba wewe kaka. Naomba. Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke ukadeki choo. Maji ya chumvi haya. Nimeujiambia. Na haya mazingira tu ya uswahilini bwana. Wewe nimebunga lazima nijeheshimie bwana. Unikiwa takibu bungeni unafini nitaongea sauti nyenyenyenye hakuna. Lazima ni bungeni natulia mheshimiwa spika. Kwa heshima na taadhima. Samani kaka, eti ule meonga enda api? Ah, uwe kibonge kibonge? Ndiyo. Alikuwepo wameka kanje wa mda mlefu toka ufumuacha pale, wameka wame boosti boosti pale, waka boosti na boosti ana wenyewe, wame tumasa, kacheka cheka, mwisho wame bawa tunomba chumba, nakambia, hata sinuko mundane kwa kengechu mawe chukawe mara kwanza kile? Doka wameingia mundane mwle. Wameka kaa, minga sikia sikia tu wenyewe wana nina niliyo kwa nkona, mwame tina ndani mbuna sauti zao zimezidi kwa kubwa kubwa, kini nkona kimpango wao, wameka kaa, wameka nusu saa hivi, badai, wamekuja wakaja dada mwingine hapa, wakaingia hapa naye, ho, na mwujiza kakafane kibonge, ana nini, Omari, ana nini, madimpo mwenyewe, nkambia, huyo, yupo mbuna ndani hapa, katoka nje basi ngongea katoka baba kaongea wewe wakacho chumba cha pili chengine kwa kama mwacha yule ngacho chumba cha pili wewe wakaingia mtu mfafa mambo yao wenyewe baada pale dada katoka kapango yake akamsindikiza mimi nikaona ah basi haina shida kaka muda fulani kaingia tena kwa chumba cha mwanzo kaendelea vitu vyake kama mara ya kwanza mara katoka tena anambia wewe kaka bwana sisi tunaondoka ngambia yule pale ndio yule dada yule mwa alifa baibui mweusi wakana niaga bwana sisi tunaondoka nikamwambia jamani tumwazoea jamani kwani msibaki tu sema bwana mimi nasafiri naenda zangu mkoa mkubwa huko mkoa usitaki nenda mkoa mkubwa kwanza nina demo mpya huyu hapa nimempata yule demo mara kwanza mimi simtaki yule demo wangu wa zamani simtaki demo mwenyewe mbaya demo macho yake mundani yananiliu macho yana nini yana waya waya macho yako yana misumari imetokeza kwa nje ukaona mtisha miguu yako inapasuka ina magaga miguu yako wewe mashavu yako umepachukua nini ustili waya zile zimetokea kwa nje kwa hiyo zinakaa kama tisha. Kwa mimi simtaki. Mimi nikamwambia kama ndivyo basi sawa. Kwa hiyo akija hapa mwambie bana aondoke zake mimi sina time naye, atafuta maisha yangu mkoa mkubwa huko. Huu ndio mchango wa maisha. Na bana gela.
Acha kifanyango, kafungua mbegi, una mihela mbegi, mihela hivu. Mihela imedea, kanigea shinge kwa yangu, kaunduka zake. Kwa ndugu yangu ya hapa, utakiwi. Umeachwa, au umeachika, au umeachika. Mwumbe kandabeli! Kandabeli kwa na hangi, mwumbe kandabeli! Mwumbe! Usipite makaibu, na watu mlala mwumbe! Kandabeli kaka zikali za kwangu! Niyo ndo tisoro njiyo mpanda mawatu maesamboi, maesamboi na sumbua. Kwa mpende mtu kaa mime sa msingi sula bebelo mbili mambo inaenda. Kwa hata mwa mashawo, chukwa pekila kuto iwa hata makele wana. Watu wa melala. Mimi nafanyile mshanda peli. Mimi sa kusajia hata ulata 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 ulata. What a bad one. Sana ndo maana hata kwa hesabu ulivyosema 1 2 3 4 najua sana kwa hesabu ndo maana na akili akili nazo nyingi sana nza akili nazo nyingi sana mpaka nyingine zina magika. Sikilize baba sio akili ni marua ni marua ni yanabanda wana kuona una maruani. Baba, anauliza hivi. Kipupwe yupo. Amefiwa. Pole sana. Wewe sijafiwa mimi, kipupwe yupo. Wewe unajua kipo kibaya sana. Kipo kibaya sana, mbona ukisikia kwa mwanzi au kipo? Ita. Na kusikiliza hapa sasa hivi na tuwe kijenga. Jenga kwenye kweli. Jenga basi mzele kune ulesia. Uwe kipupa yupo. Natela kipupa. Asmaja. Natela kipupa. Akuelewi uyu. Akuelewi. Anasema matanga. Matanga lile. Matanga lile. Sio matanga. Anauliza kipu. Kipu.
unavuruga, yani bado unakuwa na uweruweru. Mbaya sana msiba, mimi nitakuwa kafiwa na mzazi wake. Hapa ni kumusha mbali sana. Sio msiba. Ha? Sio msiba. Uweruweru. Sio msiba. Mbaya sana. Sana. Sasa usilie, sasa huko unalia, unalia nini sasa? Unalia nini? Unalia nini sasa? Dondoke ndani sasa, unalia nini sasa? Kare wajwani kumusha mwana kolo wa isa. Dondoke ndani sasa, unalia nini? Dondoke ndani sasa, unalia, usilie, usilie. Kimoni basa. Kaka Samimi liko sinyo kaka. Uwe vipi na matizo gani? Kaka Samimi kaka Samimi kaka. Hei mwenye nuka kwa, nye nuka kwa. Menishtua kishenzo mini juwa suji ni gani maana. Hei Inuka kwanza. Madada sina hapa nafikiri. Alikushauri nani? Bwana wangu kaniambia anaenda kutafuta maisha, alafu ikaondoka nazo. Kompenzi wako ndo akakwambia wewe uje kuiba nyumbani, na wewe mwenyewe ulivyokuwa bwegi ukaja kuiba nyumbani, sio maana yake? Ndio. Una akili, unaisikia kabisa una akili? Ndio sina akili. Ilikuwa libwegi rafiki yangu. Unaniumiza hata kichwa rafiki. Unajua hizi pesa za kitu gani? Pesa za ofisi hizi. Mimi hapa wewe hemu wote zama mjengo wenyewe. Mimi ningekuwa pesa za kwangu, silingeanza kukarabati mjengo hapa nyumbani rafiki yangu. Unaenda unachukua unaiba pesa za ofisi. Na mimi kwa ubwege, yani wote ubwege wangu mimi, kwa sababu mimi nilitakuwa hizi pesa nikitoka nazo ofisini nipeleke benki. Na mimi ubwege wangu ndo nimezileta nyumbani. Na wewe ubwege wako tena, bwana wako kakutumoje kuiba, na wewe umekuja umeiba. Ulivyo kwa bwege yani. Mekaka ndio mimi bwege. Mimi ndio bwege nisame. Na bado hapo nimekubeba ni ndugu yangu. Yani rangi yako na yangu tofauti, lakini nimekuta ndugu yangu na nimekubeba kimaisha. Tunakaa wote huko ndani. Mind nakwambia sister na kumind spend unapofuatiliana design hii ya ujuu. Nini? Yaani sina vitu tu. Nataka tu gani hapa bakia mtu achake ndugu yangu. Wamesingi ipi? Wewe, yaani sasa kama sana nataka hela yangu hapa hapa, sitaki spider wala nini. Hela yako ina kwa spider. Wewe? Ah, sio. Kwanza hela tuwezi kugawana hapa zarani kila mtu anaona. Inakopo sio. Unaelewa? Kwa sababu macho ya watu wengi nini afuta kwa kama ile mituwa nuksi ila naisha haraka katika misingi ambayo watai kai sawa. Kikubwa ni hivi, wewe utamtafuta kasampaida baadaye. Kwa sababu mimi navotoka hapa naenda kumtafuta kasampaida, nampa ile begi yeye anachomoa mkwanja wangu ananipa mimi, alafu na yeye atakutafuta wewe akupe. Wewe nipe changu, unajua baadaye lako unapata kwa kasampaida. Wewe ongea deal na mimi. Kwa ile kazi uliona ndogo uliyofanya, wewe kazi unafanya mimi ndogo ndogo, kwa hiyo nifanyaje? Mie ndo kuna nakasa mfaida na mgea begi, chile ba na gea langu, yeye atakuja kuleta hela wewe. Easy. Badai. Poa. Usichelewe. Hey. Mwabia kasa mfaida. Utantambua. Ah!
unajiuliza nini sasa kwa mfano? Kinachokuuliza wewe nini? Wewe unajua ulichokifanya? Eh? Unakuwa kama mpumbavu wewe. Yaani unamsikiliza mtu kiasi kwamba unachukua ushauri wa mpumbavu, yani mke wangu wewe usikoje. Usinalisho, usiniambie nikubalie. Wala mimi sijakushauri eti uende ukachukue hela za kaka. Mimi nimekushauri ujinga huo mimi. Tena usiniingize kwenye mambo yako ya kipumbavu. Wala kumbuka siku zile niambia nini? Wala kumbuka siku zile niambia nini hapa? Usimama mimi kukutana hapo unaambia nimekubali afsi zile nigeu. Lakini mimi kipupu akuniambia hivi mbona? Siku ile mimi aliniambia nahisi kama mmegombana au mna matatizo. Kuna nini kinaendelea? Kitu gani shemeji yangu? Mbona unanitia pressure? Kuna kitu wewe shemeji unamshauri kukifanya ambacho sio kizuri na anaonekana hajakifurahia. Mimi na dadako tuna matatizo? Uweza kusema amna ugombi, sababu ya sahibi simwelewe, yani hana raha hata kidogo. Nikimuuliza, anasema ni wewe. Lakini hataki kuniambia direct ni kitu gani kinaendelea. Unajua dadako ana wivu mwingi sana. Na kitu ambacho ninachomshauri si kitu kibaya. Ni kitu ambacho kitasababisha penzi letu liendelee kudumu, kwa sababu mimi simshauri jambo baya. Isipokuwa yeye ameshout. Umenielewa? Amenukuu vibaya. Na mimi ndio maana nikasema kwamba dadako ana wivu mbaya, kwa sababu mimi nimepata kazi mkoani Tanga. Umeshaelewa bwana? Natakiwa nikafanye biashara mkoani Tanga. Yeye nimemshauri mke wangu, mpenzi wangu, baby wangu, bebito, mamito, hebu niruhusu niende Tanga nikafanye kazi, alafu nikishapata pesa narudi hapa tunaingia katika swala la ndoa, tunafunga ndoa, maisha yanaendelea. Hataki. Ina maana swali lenyewe ndio hilo lilomfanya anakuwa vile. Ah, ndio mimi nashangaa yeye anachosema, "Oh, ukienda Tanga huko, mabinti wa Kitanga wanajua kujipanga, oh wanavaa kanga, sio chelewa bwana. Wao wanakuwa na mapenzi mengi kuliko mimi huku. Watakuteka huko kitaka kwenda kazini, suti na lokwa kwenye dola maji, utakuwa unabebwa ukienda kuoga, maji yanatiwa alua, maji yanatiwa mdalasini, maji yanatiwa giligilani, maji sio na unanukishwa karafuu, sio nani kaongea maneno neno kibao, sio mabaibui na nini kabia. Baby, mimi kwa naenda kufanya kazi." Mimi na msimamo wangu, I am gentleman. Mimi ni mwanamume ambaye nipo kamili, I'm strong. Yani nilishaanza kukuchukia kwa sababu nilikuwa sijui ni nini tatizo. Lakini swali lenyewe kama ni hilo, mbona ni la faida? Kama ni kazi, unaenda kufanya kazi, mnaingiza kipato, maisha yenu yanaendelea. Kwa mfano ningekuwa ni wewe, she want to go to work to Tanga. Mimi ningekataa. Ndio, itakuwa wivu tu unamsumbua. Mimi nahitaji tuje kuwa na maisha mazuri kama watu wengine jinsi walivyokuwa na maisha yao mazuri. Kwa sababu sasa hivi nafikia hatua nashindwa hata kumfanyia happy birthday. Ananipigiaga simu, baby, leo siku yangu ya kuzaliwa, naambia kwa hiyo nataka birthday mimi ninunulie keki. Sije kumfanyia birthday hata siku moja. Najisikia vibaya mimi. Tukiingia katika mitandao Instagram wenzetu wanavyo posti birthday zao, siku zao za kuzaliwa. Sisi tumekuwa tuna mambo hayo huku Swahilini. Mimi siku yangu ya kuzaliwa inanipita mwezi mmoja mbele ndo nakuja kukumbuka kwamba nilizaliwa mwezi ulioisha. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa ajili ya ugumu wa maisha. Kwa, anatakiwa abadilike. Unajua mapenzi bila hela ni sawa sawa na gorofa bila choo. Haliwezi kukamilika hata gorofa lile na losheni 20. Lakini kama halina toilet, watu hawezi kupata huduma muhimu za kijamii. Basi shem mimi nitaongea naye. Kama swali lenyewe ni hilo dogo sana, mimi nitamshauri atakubali. Ina bora kipupu ndambe. Sasa mimi unanichanganya yani. Kipupu ndambe mimi. Ndio. Sasa hapa tunafanyaje? Tunafanya nini? Kipupu kaondoka na mwanamke ili wa guest. Kipupu kaondoka na mwanamke wa guest. Lakini utumetaka wewe. Kushauri umkubali, kushauri umkubali ujinga mimi. Sija kushauri umkubali. Mimi nilikuwa na kataa. Niambia hivyo bana, tusilaumiane sasa hivi kwa sababu mimi mwenyewe kuniambia hivyo. Mimi siwezi kushauri wewe kitu cha kijinga. Hela za kaka sisi wenyewe ndo zinatusaidia. Mimi kipupu tapeli katapeli mimi. Afadhali nimekuona. Kweli mimi nimekubali kwamba sio sikia alam kuu uvunjika guu. Umenishauri vizuri. Ningefuata ushauri wako yasingenikuta haya. Yasingenikuta kabisa kwa sababu mimi mwanamke tumeenda tumeiba zile hela na mimi mwenyewe pia nimetapeliwa. Zimechukuliwa zile pesa. Ngoja kwanza. Sisi wa Bantu tusalimiane kwanza.
unawaka waka tu ngengengenge manake ni tusalimiane kwanza. Nimegafilika mkubwa wangu. Ah, samani mzee, shikamoo. Marahaba, jambo. Jambo. Ehe, vipi? Zilela na mimi nilivyozichukua na mimi nimetapeliwa pia. Unakumbuka shuka kufisha kuchati yake? Tena alfajiri saa 12 bodaboda zinalia. Hey. Nilikushauri sana mimi ni mtu mzima, nilishakwambia hilo swala liache ndugu yangu. Achana nalo kabisa. Kwa sababu utamwaibisha mkeo. Wazazi wake kishajua. Tayari mkeo kashaibika. Majirani ukishatambua, tayari mkeo ameshaibika. Nishakwambia tendo hilo la ajabu liache. Na nikakutolea mifano kwamba mimi nina mke na watoto hao watano. Sijawahi kumshauri kitu kama hicho hata siku moja. Sijamwambia nenda kaibe, sijamwambia akafanya nini. Na kangamaya mwenyewe. Wewe unamshauri mkeo akaibe? Akamuibie mama yake mzazi? Haki kuwapi cha kumpikia mgeni mwenyeji kula na njaa. Basi nipeleke hata kwa mganga yoyote, twende tufanye na mimi nipeleke katika masuala ya uchawi na mimi nikaloge, siwezi kukubali hela ipotee. Hela nimeipatia tabu ile kuipata. Kwa taifa yako mimi sio mshirikina. Mtafute mshirikina hata kutafuta kwa mganga. Mimi namuomba Mungu mambo yangu yote. Mimi namuamini Mwenyezi Mungu tu. Wewe na mama ndio kuniambia kingwenu uje kuloge. Hujawahi kuloga hata siku moja. Ni mloge nani? Hujawahi kuloga wewe? Nani aloge? Wewe uloge na. Kwa tatizo lipi? Sura yako na muonekano wako uje ushirikina kingwenu. Niwajue wapi? Sema ukweli, wajue waganga. Mimi simjui mganga. Wewe sio mshirikina? Nasikia tu watchman lakini siwajui waganga. Watchman? Ati watchman ni nani hawa? Wako kwa Kiingereza mganga anaitwaje? Anaitwa village. Village? Village si kijiji hicho. Wanaitwa nani hawa? Witch doctor. Eh, hey, witch doctor. Sasa mimi siwajui ma witch doctor. Nawasikia sikia tu witch doctor sawa. Kwa hiyo la msingi wewe mtafute mshirikina akupeleke kwa mganga. Nishakushauri kwa namna bwege. Nimeshakushauri sana. Ukanifanya mimi ni bwege. Mtu mzima dawa. Sasa usikia mkubwa njika kwa hakikuwa. Ah bwana kingwendwe. Nisaidie bwana, nisaidie bwana. Nishakusaidia sana kwa ushauri. Nishakwambia acha mambo hayo, umeamua kufanya hivyo utajijua mwenyewe. Kubwa. Na kuna cha mkubwa hata mwenye mkubwa. Ungekuwa mdogo singeoa bwege. Nisaidie bwana wewe bwana. Nisaidie bwana. Wewe mimi naye tumetoka mji mmoja. Mimi kukufuata wewe mimi sio mpumbavu bwana. Hapa ndo huyu mwanangu ndalipo. Hapa si nimekwambia kwenda kwa kingwendu kaka. Sasa mimi nataka kingwendu na mtaka bwana wako anipe pesa zangu. Sasa kwa sababu tumeenda Ayubu lakini. Ah, gonga mlango basi. Kwa kijinga mimi nataka pesa zangu. Unachukua pesa nyumbani wako. Mtoe mtu faster. Kingwendu. Nani? Toka. Nani? Lugha gani unaitumia? Heti toka. Wewe kingwendu toka nyumba yako hii. Eh? Unaambia nitoke au vipi? Samahani. Sio samahani, acha kiburi wewe. Mzee samahani kidogo, songee sana. Wewe mtoto wewe kiburi wewe. Mzee. Samahani. Mimi nimeibiwa pesa zangu. Umeshaona? Na huyu ndo aliniibia, huyu ndugu yangu huyu. Wewe usimuone hivyo, huyo mimi ni dada yangu kabisa. Sema yeye mwanangu rangi yake na mimi tofauti kidogo. Different color one people. Tizama mimi na mdogo wangu. Ushanielewa? Lakini kaniibia na pesa zenyewe za ofisi. Sasa huyo mtu umo ndani ama vipi? Muulize huyo. Sasa nimuulize kwa nini endo alidili na mama. Baba. Subiri kwanza, una asili ya Kiarabu eh? Mimi sio Mwarabu. Nauliza baba. Mimi sio Mwarabu. Na kuna white? Ah, hii rangi tu. Ukitaka kunitusi wewe tukaribi Mwarabu. Mimi sio Mwarabu, sema rangi tu. Mimi mtoto wa Vingunguti, nimekulia kuna sambusa za 100 na maji ya viroba. Unavoniona hivi. Unaonekana usoni. Ndio mimi sasa. Hiyo rangi. Eh, tafadhali kana Mwarabu. Wewe baba ngoja nikwambie kitu. Na kufungua akili na mawazo, sawa? Sisi wa Bantu, unapokuja kwenye mji wa mtu, sharti usalimie. Sio unakurupuka kurupuka tu ngenge mji wako. Shikamoo. Huwa nayo pate yako. Umeona sasa? Sio umeona, umeataka mwenyewe. Issue ni kwamba mimi nimeibiwa na tumetoka mpaka tumekwenda mpaka kwa bwana wake hayupo ndo kanileta hapa. Sasa mimi nataka kujua pesa zangu zimo mu ndani ama vipi. Sasa ninapochungulia huko na maana mimi ndo nimekuibia au? Sasa wewe pesa ziko wapi? Mimi ninachotaka pesa. Hayupo huko. Yumo humu. Sisi nimekwambia yule rafiki yake tu ndo mmoja. Sasa kama rafiki yake basi ndo yuko karibu naye. Mama nikasambia taka hela yake. Sasa nikwambie kitu. Huyu mama ashawahi kuja kuniomba ushauri. Sawa? Na sio dada tu peke yake, hata mumewe. Ushauri na huyo mtu wake. Ehe. Na mimi nishamwambia kwamba hicho kitu usikifanye kamwe. Utapata matatizo na utaibika katika familia yako.
Ushauri niliompa kwamba usikubali hata siku moja kushawishika ukaja kuiba nyumbani kwako. Bora umuibie mtu mwingine kuliko uibe nyumbani kwako, utapata matatizo. Kwanza familia itakutenga. Uongo mama? Sijakushauri hicho? Kwamba usiibe. Ndio huyu mjinga sana ndugu yangu. Alikimbia bega. Pesa kibao. Mimi yaani mimi ubogi wangu mimi sana nilofanya mimi kwamba niko nachukua pesa yaani ofisini napeleka nyumbani baada ya kupeleka benki sasa. Kaenda akakomba zote yani. Na mimi kwa sihesabu kwa sababu najua mwisho wa siku tutazipiga hesabu, tutajua hesabu shilingi ngapi. Pesa nyingi. Mimi kama mimi nina mke na watoto wao watano. Lakini sijawahi hata siku hii moja kumshauri mke wangu aende akaibe. Aidha akamwibie ndugu au akamuja akajibie mwenyewe. Hata siku moja sijakufanya namna hiyo. Sasa wewe unaenda kuiba? Bora hata uibe pembeni. Watu wakusaidia unaiba ndani. Unamwibia ndugu yako? Mzee mimi nimeshakuelewa. Nimekuelewa vizuri. Huyu unajua akili. Yaani huyu akili zake sio ziko vipi? Ana akili sawa kweli huyu hapo. Sasa wewe kama kaleba midola senga nini pembo amekuwa mwembamba kama huko unachotaji bonde. Anajua mwenye pesa alipozipeleka. Ndio maana nimemwambia nipeleke kule, kanipeleka kule sijamkuta. Sasa nasema hivi. Ukikutana na huyo bwana mkubwa. Yes no bingwa ushauri. Si bingwa ushauri. Ukikutana naye mwambie hivi ama zangu ama zake mimi namtafuta. Ah baba, sitaki ushahidi. Ushahidi nitafute kivi yako, sitaki unitilie ushahidi. Usijoka huo ushahidi ukawa kwangu ama zake ama zake mtafute mwenyewe. Sikutaka huo mimi nadhani wewe haupo. Kwa ushahidi hutokuepo. Ila mwambie hivi mimi nikikutana naye. Yes akuja kuomba ushauri hapa baba. Mimi hapa ndo kisikia wa vingunguti ndo mie. Yaani nikikutana naye ama zangu ama zake nitakachokuja kumfanya. Na wewe bwege. Mwenye rangi tofauti na mimi tuondoke. Hasa kweli mtoto umeba miela mingi. Hasa kama miela mingi unaweza ungepa miboroka, si ungenua adhabu original. Hey! Watu akili hawana hawa. Ule dogo hela atakwaje imaliza, nitamtafuta. Ule kapagawa hela kaficha. Ngoja kwanza nikafanye mipango nimtafute hela anayo yule. Anayo hela yule dogo. Oho! Ni mosti wa teni. Sasa hizi. Salama. Shikao. Baba. Enza. Baba mosti wanted wewe. Mosti wanted? Mosti wanted si filamu hiyo. Mosti wanted unajua maana yake nini? Mosti wanted ni mtu ambaye unatafutwa na watu wengi. Kwa mimi natafutwa na watu wengi. Kwani wewe umekuwa sasa hivi mtoto? Kwa nini? Manake anayetafutwa ni pesa au mtoto? Ndio, mwanao nakuelezea toka jana. Yule mtoto kaja nyumbani atuelezea sisi. Yule sio mwanae. Ha? Watu wanakuandama baba, wanakutafuta kufuru. Ah, watu walokuja kunitafuta wapoje wamenyua ndevu? Ee. Wana mustache? Ee. Kuna jitu limekuja pale huyu. Alikuja mmoja. Ha? Mmoja alikuja mwanaume mmoja mwingine mwanamke. Akumgoja. Aliondoka jamsubelea. Nsa. Natafutwa na mapolisi. Ha? Mapolisi. Pisi. Pisi. Pisi akwenda. Kule pisi alipita pale pisi ba. Nsa. Nieleweshe vizuri huyu mwenzio anasemaje? Huyo hapo. Huyo kitu aongee yeye unamuelewa. Ah na mapanga. Yaani wanakutafuta kwa chenga za kwenye makona makona vichocholoni kama Ronaldo. Mapangana. Dada na anakutafuta. Mapanga vipi? Mbona nchanganya? Nasemaje? Mapanga vipi? Alikuja mtoto amekuelezea. Amekuelezea lakini mapanga hakuja nayo. Mtoto gani? Ah? Mtoto gani? Unasemaje? Nani? Ronaldo. Icha. Hey. Ronaldo. Amefanana na chance amenyoa pange kidogo. Ah, yani hapa ninavochungulia nataka kuangalia huko ndani kuna kitu gani kinachosababisha sauti yako inatoka hivyo? Ah? Yani kama umemeza filimbi ulivyozaliwa. Unasemaje? Wewe usikii vizuri? Nani? Wewe. Ah, mimi napata vizuri shuleni. Ah, shuleni mimi mtihani wangu yote. Nilikuwa nabukua vizuri, yani kila somo naandikwa very good, vizuri, enta, vizuri. Shule yangu mimi wewe. Vipi? Ah? Vipi mbona ngara hivyo? Nataka niangalie hapa katikati umefunga nini? Wewe ogope bro. Mbona unatamani? Inja. Sasa wale wakija waambieni huyo mtu hayupo kama kahamia kahama. Kahamia kahama. Ehe, wewe ukiulizia bwana tunamuulizia waambieni kahama kahamia kahama. Kahama. Kahamia kahama. Sasa wanasema wanataka kukufanyia kitu kibaya. Ndio nitashukuru kwa sababu toka nizelewe mimi sije kufanywa kitu kibaya msinitishe. Kitu gani kibaya hicho? Kitu hiko. Ha? Wewe. Anasema hivi yule pale
wakija tumwambie wamekwenda Kahama. Ah, anasafiri anaenda Kahama. Anaenda Kahama. Mwanangu asenda Kahama. Anaona ule wa. Mwanangu asenda Kahama inza. Mayasi. Inza. Asenda Kahama tondoka chana nayo. Vipi Kahama ni famasi yani? Hawezi kufanya mambo. Lazima ujipenda. Ya ujipenda kwa Kahama. Bwana mdogo, nimekuita hapa kwa wema. Sija kuita kwa ubaya. Umenielewa? Nataka nikupe ushauri, mimi ndo mshauri wako. Sababu. Sasa ni hivi. Yule bwana mlimwambia pesa. Amekuja. Si umemtuma mkeo akaibia pesa kwa kaka yake? Kaja hapa. Kalalamika kweli kweli, mimi nikaficha ficha mashimo yale kafikia fikia. Kumbe mmeiba hela nyingi. Yaani mmeiba hela nyingi sana. Sasa baba, ile mihela uliyoiba, mimi naomba ile mihela tuifanyie maarifa. Nikupe maarifa katika maisha. Umeelewa? Nataka twende sehemu tukamzimezibe yule bwana asiwe anapata tatizo yote. Yaani uishi kwa amani. Maana kwanza nikwambia na mimi mambo ya wataalamu siwalewi na nini sio mshirikina, lakini wewe kwa wataalamu nuksi. Nataka nipeleke sehemu atasahau, atakupigia saluti. Kikona tu. Saluti kama afande. Sasa mimi zoela nizipate wapi mwanangu? Mimi kana nilivyokuambia mimi nimeingizwa chocha kilema, mkono ndala mguu ndala. Mimi nimepiga ule mtonyo. Tumefika pale na yeye nimeletiwa magubashi ile hela imeenda. Kwa hiyo sijaambulia kitu hapo unavyoniona ni haba manthura. Vumbi tu upo mikononi mwangu. Sensi tano nyekundu sijaambulia. Wewe sikuzo nimekuambia ndugu yangu nipeleke sehemu tuhangaike. Kuna waganga wengine wanatangazwa. Alompoteza mpenzi, alopoteza kazi, au sio bwana? Kama mtu mali imepotea yeye anairudisha ndani ya siku 2 au masaa 24. Wewe mkubwa bwana. Wewe ushakula chumvi nyingi. Umekula sana chumvi kwenye pweza, kwenye samaki. Ushakula chumvi, wewe unajua. Unamsaidiaje mimi mdogo wako? Wewe ulifanya mjanja hela una? Mimi sina sense 10 nyekundu. Sasa wewe mganga gani huyu? Hataki kufanya tiba bila kumpela. Waganga zamani sawa. Waganga zamani? Anakutibia. Anakwambia nenda. Ukifanikiwa lete hela yangu. Lazima upeleke. Umefanikiwa hujafanikiwa kile lazima upeleke. Usipopeleka unaogopa atakuroga. Muona bwana, lakini uganga sasa hivi ukimgusa tutapa pesa. Kumuona kwanza mganga? Pesa. Haniambie. Sasa wewe mimi nikopeshe. Wewe sana mimi nimeulamba hapa napendeza kwa na mimi nina hela naficha umasikini wewe mweu nini? Hela mimi nipate wapi? Hela nipate wapi? Sina kitu. Sawa. La msingi tu labda mimi nifanye kitu kimoja. Kuna mzee mmoja aliwalengende. Fanye mpango twende liwale. Tukamulilia heli yule mzee. Anaga bei, anaga hela. Wale ya kusidi. Ndio maana yake. Ana kapata tizuri. Tunamlilia heli uongo. Kama atatuamini. Tukifanikisha. No problem. Tutamaliza maisha. Haki kata nitakupeleka ufipani. Ufipa Sumbawanga. Sumbawanga ndani huko kuna mbuga moja inaitwa mbuga ya Katavi. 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 Asile Katavi unaipasua kule. Moja kwa moja mpaka Mpanda. Sasa pale Mpanda pale. Na kibibi kimoja kizee bado kiko hai kina miaka 130 kipo hai. Hatari huyo atakupika mtungini huyo bala duniani. Asa huyo mimi ndo namtaka nataka nikange kama samaki ndiye katika chungu juu huko anieke na makaa ya moto. Sasa nikupo janja. Na kushauri vibaya. Naomba nikushauri vibaya. Si vyema kushauri hivi lakini tabii nikushauri vibaya. Fanya mpango utapeli kopa kama 100,000 tufanye nauli kwenda na kurudi. Inatutosha. Inatutosha wewe kopa. Kopa au mtume tena mke wa kaibe, sawa? Akaibe akishaiba tunasafiri. Bila nauli tutafika vipi ndugu yangu? Ndio anashanga. Hela ya mganga hatuna lakini tutamulilia heli. Iba hela. Kwa sababu wewe umekozoea. Yapo na kushauri vibaya iba. Unajua nyinyi msijitie punguani. Sisi tunamtafuta kikubwa kwa sababu tunahitaji tumsaidie anatafutwa. Kahama. Kahama kaambia wapi? Ha? Eti kipufu si Kahama. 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 Sikilizeni. Msitoe ucheze wenu. Kahama, Kahama si atuelewi. Kahama ndio nini sasa? Si tunamtaka kipupo iko wapi? Sio Kahama, Kahama ndio nini? Kahama, Kahama, inje. Kahama. Kahama ndio. Sasa sawa, Kahama. Kahama. Wapi? Ni Kahama. Kahama, shit. Ha? Kahama. Unajua kama Kahama. Kahama, kahamia wapi? Yaani katoka hapa kaenda wapi? Na mimi nisikilizeni. Kahama alipohamia Kahama. Wewe mwanangu mimi usimjie ndugu yake kabisa. Kumbe ni mataira kiasi. Taira mwenyewe. Huyu kiziwi. Huyu pombe, huyu kiziwi. Kahama, Kahama. Kahama.
Kwani atuelewani tangu mda ule? Kahama. Tekeja. Kahama. Kwani paka sasa hivi tumeelewana vipi la? Mimi tunachotaka kuelewana mimi na nyinyi. Mniambie kivuko kenda wapi? Kwa sababu sisi tunahitaji tumsaidie. Kama kumficha, tumficha sisi ndo ndugu zake na sisi ndo rafiki zake. Wewe unataka kujua kaenda wapi au kahamia wapi? Ndio hicho tunachohitaji sisi. Ni vipi? Kivuko kahama kahamia wapi? Yaani kahama. Ah, baba hebu tondoke baba. Kama huwezi kwenda na gari. Kwani wewe kwani kama ni mpumbavu mimi? Una hitakini. Nasikia kama huwezi kwenda na gari. Lazima upande ndege. Nje. Unanitekenya. Unanitekenya. Halo. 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 Kama ita. Unanitekenya. Yaani hapo ushaula achua kwa sababu mimi nilikwambia. Sasa ndugu yangu wewe hata ukilia hayo machozi yako ni sawa ni kilio cha samaki, machozi yanaenda baharini. Yanaenda na maji kwa sababu mimi nilikushauri wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. Mimi ukaniona mjinga. Sasa mmeenda kuiba hela. Haya, sikiza sasa matukio yake. Hela za hiyo hela ambayo umechukua wewe, yule jamaa anasikia ni dealers wa unga. Washikajua kule Kinondoni wale walofanya micheni mikubwa mikubwa wale. Hapa katikati na manyoya kwenye kifua. Asa mwanangu wewe unatafutwa. Yaani kama unavotafutwa almasi kwenye migodi ndio unavotafutwa wewe hapa mtaani. Kaka yake yule mwanamke anacheza michezo hatari kishenzi yani. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hivi kimekusubiri nini ukafikiria kabisa kumkabidhi dili kama lile chafu yule mchezo yule mchafu yule mwanamke. Afanaye tengeshinda. Haya wewe umeiba afu na mwenyewe umeibiwa. Haya faida yake nini? Yaani mimi kuna kitu ambacho kinachonichanganya wenyewe waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Na kweli mimi leo nimekubali kwa ng'ombe wa maskini hazai kwa sababu mimi misheni yangu yote imepotea. Sasa hivi naishi kwa amani. Nasikia jana walikuja maskani hapa wananitafuta. Yaani unatafutwa. Yaani wewe ukionekana issue na mapolisi au na mabouncer. Yaani mabouncer mapolisi wote wanakusaka wewe. Yaani mabouncer wanavaa masinglendi wanakuwa na simu kubwa. Wanakutafuta wewe. Ndio jamani mafia. Jamani mabouncer. Si wanatumia smartphone yao. Bado wanatafuta. Mambo unapigwa huko unashutiwa hayo unapigwa huko unashutiwa hayo. Jamaa mafia yani anakusaka usiku na mchana. Jamaa mtu hatari kishenzi mimi nakushangaa sijui umeingiaje muziki yake. Mimi hapa namtafuta Kasampaida. Nikipata Kasampaida mimi najua issue itakuwa so kesi. Sababu ile brother mwenyewe hata akija katika hizo hela zake zilizokuwa mle na muonga kidogo anatuliza makali. Sababu kuliko hivi nikija kukamatwa sina hela kabisa ndio itakuwa balaa. Hayo maneno ya mkosaji ndugu yangu. Huyo Kasampaida umpati na hela ushapigwa na wewe subiri tu hukumu yako. Wenye maskani toka jana Kasampaida hajatokea. Yaani hapa hajatokea, yani hajatokea tangia jana na tangia asubuhi hapa hatujamuona. Sasa hivi wewe mtani unakukai kwa amani wanted yani. Sasa hivi mpango ninataka kufanya asubuhi natoka nyumbani naenda kushinda Kariakoo. Kariakoo watu si wengi. Kama watu wengi pale wakija wakiwa na mzunguko watu hawezi kunijua kama mimi nani. Watakapo kukamata wanakupiga kisago, wako wanakusaka mpaka kwenye mtandao juu. Hata wakipiga picha kwenye mitandao hawezi kuniona mimi, watanionaje? Nikiona mambo yamenizidi, kuna mshikaji wangu mmoja yupo pale pale Kariakoo na duka lake la CD anaitwa Sam pale. Naenda pale pale najificha, watakuwa hawezi kunikamata. Sasa mimi najiuliza kama naenda polisi naenda kushitaki vipi? Kwa sababu lazima nitatoa maelezo kwamba Kasampaida yule akaninyang'anya. Ndio kama nilivyokuambia. Yaani mimi nataka tangu hapa sikuelewi kabisa leo ndo tutachimbika. Sasa kuchimbikia vipi mbona kwa sababu mwelewa mimi kila kitu nimeshakuelezea. Ushaneleza. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona sina kitu. Mimi nimezimwa na wewe umezimwa, kwa wote tumezimwa. Umenielewa vizuri siyo? Kwa hiyo ni kwamba hela hakuna. Yaani mimi najua wewe ni mchongo umeupanga. Mimi nataka changu. Sitaki chochote yani. Wewe unajua wewe unajua sana eh. Na yeye kaja kuniambia mimi kwa wewe ndo umepewa hela yangu yote tutakuja kugawana mimi na wewe. Ile kazi uliona ndogo eh. Nipe changu. Mimi hapa nilikuwa sielewi kwa nini watu wanaua, lakini sasa hivi ndo naelewa kwa nini watu wanaua. Mtu nishakuelewesha, mimi mwenyewe nimetua ndimu sasa. Mimi mwenyewe kanitia ndimu. Wewe umeone yule jamaa mwenyewe alivyoharibu. Kama akakutia ndimu kanitia sukari. Si mbona kwa king'ang'ani hivi? Wewe usinipe hela yangu. Hata nikupe hela yako mimi naitoa wapi hela? Nakwambia yule jamaa katutia ndimu wote. Yule jamaa kaniambia kwamba ana kweli begi nimemwona nalo, lakini kasema hilo begi
Lio lile begi lingine ya lilipenda kanda kunua kama lile. Lakini hela amna na ule jamaa wetu kasema ana hela. Sasa utafanyaje mtu kachata maisha? Mimi hela yote yangu mimi yakoweka kupa mwenyewe ili uje kunikatia. Kwani katie changu mimi naondoka unanichelewesha. Kakuzingua bwana kuwa muelewa bwana, sasa mimi nitakudhulumu kwa kazi yote tuliyoifanya ile ni kudhulumu. Mimi siwezi kufanya michezo hiyo bwana. Wewe mimi nishakwambia unatakiwa kwanza uwe muelewa. Tumedhulumiwa tutulie. Wewe endelea na biashara zako, mimi naendelea na business zangu zingine naendelea kupata hela kwa njia zingine. Kakuzingua yule mzinguzi, kwa kifupi yule ni tapeli. Kakudanganya wewe kanidanganya mimi. Kwa maana hiyo hela kaipiga yeye peke yake. Umeelewa vizuri? Lakini mimi haiwezekani au kama tunachonga mchongo. Fufurem madukani Sinza. Vipi? Kasampaida? Hebu ngoja. Wewe nimekukumbuka kwa ajili ya huu ushanga. Wewe dada nakukumbuka. Wewe si ndio ulinijifanya si umevamiwa si kimetokea kimepanda kimeshuka umefukuzwa kazi. Mara kidogo kaja mume wako pale mkaninyang'anya begi la hela. Hapa kuna mchongo unaendelea kwa sababu dada namjua. Huyu dada mimi namjua. Huyu ndio amesababisha mimi begi langu la hela limepotea afu nakukutana na nimesikia mazungumzo yenu yote. Kuna mchongo unaendelea kati yenu. Asa mchongo umegeuka kuwa mchongoma. Hata weka sampedo ananifanyia mimi magumashi. Wewe unataka kujifanyia mtoto wa mjini. Kwa mwanangu umeletea mimi chezo. Kwa sababu jamaa alipotokea sijui kanivamia huyu mke wangu sio imekuaje kimepanda kimeshuka sijakaa sawa nimechezea nimekula niko chini begi na kuja kushtuka sioni begi sina simu sina kitu chochote vitu vyote kaondoka navyo mwanangu ananiona mimi zunde samani yani huyo mshikaji wangu ananifanyia mimi kitu cha ajabu tumekuwa wote tumecheza wote kibaba baba kimama mama tumecheza wote tumecheza mchezo wa kupika pika unakuja unanisaliti unakuja unanisaliti naongea na wewe nisikufanyie vipi? Sikutegemea kumbe wewe ni msaliti. Umezoea kuibaiba kwa kila mtu. Eti kisa wewe ni msichana mzuri sana, utaki kutulia. Milioni 50. Hapo nakukana nivunjie heshima. Sio nakuvunjia heshima. Sio msichana, hiyo hapo nimekupa yani kama kinazalia ile ni nyimbo ya mwanamuziki. Milioni 50. Milioni 50 imeteketea hivi. Kwani ilikopo milioni 50? Milioni 50 kwenye begi. Imetoka yule jamaa si anafanya kazi benki. Milioni 50 imekuwa kwenye begi umeondoka nayo. Basi msamee mimi. Mimi sikusamee mimi nataka mimi msamaa wako au nihusu. Mimi nataka hela yangu. Sasa mimi hela nitaitoa wapi? Bora ungekuwa kama una mimi nataka hela yangu. Msamee bwana mimi na milioni 50 mimi nitaitoa wapi ndugu yangu? Utatoa wapi milioni? Mimi mwenyewe unajua jua langu mvua yangu masika na nishika liminyo na niminyia mimi hela yoyote mimi nitaitoa wapi? Mimi ndio sijui mimi nachotaka milioni 50 utajua kama mimi mkorofi. Ile yarangu umepeleka wapi? Samani bwana, samani. Ah, mimi sitaki samani. Au unanitia uchuro mwanangu nataka? Wewe rafiki yangu bwana, rafiki yangu tuyamalize tu. Tuyamalize kwenye milioni 50? Ah, kaondoka nalo yule jamaa yule bouncer nchikavu sasa. Mimi bouncer nchikavu ananihusu nini? Bouncer nchikavu ananihusu nini? Mimi nataka milioni 50 yangu bwana. Mimi wanafikia milioni 50 kitu kidogo ndugu yangu. Wasanii wanatolewa vijijini huko wanaenda kuwekwa kwenye majumba huko, wanashindana mwezi mzima ndio anakuja kupata milioni 50. Yaani hapo yule jamaa yule alichukua lile pale begi lile. Hela yangu umepoteza poteza vipi hela yangu? Alichukua kwenye mazingira na nilie. Sasa bwana yeke ni kama nilivyokuambia. Ah, mimi nimekuelewa kasampaida. Kwa hiyo huo ni mchongo ambao unataka roho mbaya, tekniki ya hali ya juu sana. Yaani wewe kwenye huo mchongo wewe ndo muhusika mkuu. Yaani kama kubwa la maadui yani. Kitu kama hicho. Ninja yani, komando yani, gaidi. Una upo mkubwa sana wa kuelewa. Hivyo vyote ulivyovielezea ndo mimi ninataka wewe uwe. Schwarzenegger. Yaani hakuna huruma. No mercy. Na kwamba uhakika kwamba hela ipo. Hasa itakosa hela mimi nishakukupa mchongo nani wa marapulapu mimi. Na mimi uwaga stoid defect. Mwenyewe unanijua. Na hela ipo kweli? Kwanza wewe mwenyewe unajua mimi na kisukari vyenye chumvi mimi siviwezi. Ndio. Ndio, sasa siwezi nikakupa wewe mchongo wa kijinga. Lazima nikupe mchongo hivi. Sawa sawa eh. Aba nipange sasa tunafanyaje? Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, wewe si ndio muhusika mkuu? Yaani wewe ujifanye mume wake yule demo. Eh, hapo ndo tunaingia kwenye masuala ya kuigiza. Najua wewe sio mzuri kwenye kuigiza, sio mzuri kihivyo. Lakini wewe ni mtu ambaye unafanya kitu cha kuigiza kinakuwa kweli. Mimi nafanyaga kweli. Ndicho ambacho mimi nataka. Na ndio maana sijamtafuta mtu mwingine yoyote nimekutafuta wewe. Kwa hivyo yule ni mkeo ambao amekupotea, the lost wife. Ah, lost wife. Ndio alikuwa ananipikia malosti.
malosti. Na sindo hivyo kwa sababu sindo lost wife. Sindo kwa sababu kwenye lost alafu wife ni mke upika malosti, lost wife. Ah, sasa unataka kuzungumzia lost gani? Au lost boys? Ah, hiyo ipo hapo. Hiyo ifa hiyo ipo hapo. Sasa lost gani kwa sababu lost maini, lost nyama, lost samaki au lost yai? Ah, sio lost ya nyama. Yaani lost wife yani kama mke ambaye amepotea. Yaani au kama nini ile? Lost ya season ile ya kwenye ndege watu wamepotea. Eh, hapo. Hiyo hapo kupotea hiyo. Hiyo. Hiyo kupotea yani kama nanili, lost ya kupotea yani escape from Sabibo. Sasa unajua vizungu mwanangu, sometimes usijue tujakaa sana darasani. Darasa la pili tu tukajitela pia. Tujataka kuelewa sana, unajua tungekuja kusumbua watu, unajua singine ma genius. Unaona bwana, sasa uzungumza tu Kiswahili ili tutaelewana. Tunaelewana. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ndio hicho. Unajifanya yule mke wako, unavamia kwa sababu jamaa ana hela. Nimeskuti jana usiku, nimeskuti, nimefikiria, nimetafakari, nikafikiria nimpe nani umchongo. Katika rafiki zangu wote nikaanza kufikiria rafiki yangu gani ana roho mbaya. Katika kupitisha pitisha majina, nikakumbuka kuna siku moja nilikuwa gana shida, nikaenda kwa nanili, kwa yeketeshua, akaninyima msaada. Kaona yule ana roho mbaya. Ndio maana kumekucha tu. Nimekunywa chai, nimemaliza, nimekuja kukutafuta wewe mwenye roho mbaya. Mimi babu na roho mbaya, ni sio kama ile kama unaongea wewe, mimi roho mbaya nayo kweli. Na kuna watu kibao wameniambia nirekebishe roho mbaya yangu, mimi sijataka kurekebisha. Hiyo vile vile, yani iko vile vile roho mbaya yangu, yani na matobo matobo leo nini, unajua ile? Yani amna hata siku moja kwanza sija kupigwa rangi na kutu. Roho mbaya kweli kweli yani. Sema sasa hivi sana, ingawa kule nilipata hasara na roho mbaya yako, lakini safari nataka niitumie vizuri nipate faida kwa roho mbaya yako. Huo mchango unafanyika lini? Huo mchongo, mimi ukinipa wewe taarifa kwamba umepiga tiki umekubali ndii, ina maana mimi moja kwa moja naenda kule naye yule demu kumpanga. Umeshanielewa? Nikishampanga na yule moja kwa moja nakupigia wewe simu na kumwambia baba nitakuwa saa fulani, sehemu fulani, siku fulani. Sasa. Tuelewane au sio? Nikifika pale labda kuna kumvunja labda kiuno au sio? Au nini? Labda tumteue labda mkono au tunaua kabisa, tunachukua mpunga tunasangalai. Mtoto wa nyoka afundishwe kuuma. Mwenyelewe, jambazi afundishwe kazi. Jambazi huwa anaua kutokana na ubishi wa anayemvamia. Kama leo nimeua hao. Mungu wangu. Watu? Kuku. Ah, sasa bora ungeua watu, kuku viumbe visivyokuwa na akili unaviua. Nimepita kuna mama mmoja akasema hao kuku wangu hawa sijui wanasumbua sumbua nini, nikawatia bisu wote. Mabisu ya kolomelo. Kuku ni viumbe ambavyo vina hatia. Bora ungeua watu. Ah, kuku alikuwa anaumwa mdudu wa sikio. Alikuwa ana Alikuwa anaumwa kifee yeye. Alafu nikachukua miguu, kichwa na utumbo. Sasa ndio kama hivyo basi. Mimi acha niende nikampange na yule afoe nikujulishe, twende tukafanye hilo tukio. Unaja kubeba silaha? Ah, silaha. Haina haja kubeba silaha wala kuchukua mwanasiasa mwingine yoyote. Acha hivyo vitu vya mambo ya vyama vyama hivyo. Awaachie wenyewe. Mimi acha nikampange yule alafu nitakujulisha. Baba. Unajua mimi unaponiambia kitu jua nakupa na hamu hapo hapo, yani mzuko unakuwa umenipanda. Ndio. Jeuri vizuri. Ndio. Ili swala linawezekana leo. Ndio mimi nitaka nikaangalie huku maswala. Ikiwa hiyo kadhaa ta leo. Basi wewe kagua. Au sio? Kishakuwa tayari wewe niibukie nini mwanangu, tunaenda tunakiamsha. Au sio? Ndio maana yake. Vege alilali. Wewe uko hapa ni saa ngapi? Mimi awe nitimbia hata maskani. Au sio? Mimi kama nifanye nini nitimbia hata maskani. Sawa. Poa. Basi mimi ngoja nikatengeneze hiyo mchongo hiyo afu nakuja. Kanya hivyo niachia hata buku basi. Buku tena. Du. Sasa mimi hapa buku yenyewe ndio na wewe nitakaniwekea kivocha afu nimpigie au sikia. Namba hapo jero. Ukishanipa jero mimi nitakaniwekea vocha afu nampigia yule demu, nampigia namwambia kurushe buku. Afu baadaye mchongo ukikaa hivi nini nakuja kukuchukua. Wewe nenda. Basi poa. Baadaye basi. Poa. Usimpe mtu tena mchongo babu. Poa, usitoke. Eh. Au utanikuta mimi na kufanya mazoezi ya kurusha ngumi. Haya. Naenda kupasha pasha moto mikono. Si unajua ili iwe ya moto. Ah, ila angalia ukiunganisha kwenye beki. Poa.
kipya leo sasa. Vipi? Kwani mlisho vipi? Vipi unaenda kutembeza ndala? Ah, hamna bwana, hizi ndala bwana boss amenunua ndala mpya. Zile zimechakaa, watu wanavaa vibaya, zimeisha kwao tumechua mpya hapo niko na supply na kama vima vima na vipanga panga pale. Ah. Nikajua geti usiku sasa hivi unaenda kuzandala. Ah, ah wema bwana mimi usendala bwana mimi na kazi wao kazi nyingi kama wewe. Shemeji vipi? Sio bwana. Ah sio. Ta shemeji bwana. Ah bwana maasha bwana bwana. Na kweli? Sio. Sio bwana Minya. Sio. Ndio wewe unajua mimi ndo mastermind. Ndio. Umeona bwana. Kwa hiyo nilichokuja nacho leo ni kwamba kuna mshikaji wangu mmoja ana hela. Ehe, kaipiga hela sehemu. Kwa hiyo kama ana hela, mimi nataka nimtie mshawasha, nimshawishi aje achukue chumba hapa alale hapa. Kwa hiyo dada unayemwona nimekuja naye, nataka yeye kama kanyaboya. Yaani huyu ajifanye naye amelala hapa asubuhi ili kweli ile jogo la kwanza limewika ngwi. Namkuida huko. Unajifanya unamdai yeye akalala hapo ajakupa hela. Ndio. Ushanielewa unamchenjia. Unajifanya unadai yeye amelala afu hajalipa ana hela. Huyu naye atakuwa analia sina hela sina hela yule rafiki yangu mimi namjua analo nzuri. Ah. Haina shida. Kwa wanaume analo nzuri itakuwaje kwa mwanamke? Mhm. Unielewa? Kwa hiyo utakapokuwa unamkuida huyu yule itamwingia imani. Mnaelewa vizuri? Kwa sababu yeye ana hela lazima atamlipia huyo. Ndio. Akishamlipia huyu ili huyu aweze kupata nafasi ya kuwa na yule karibu. Alafu mimi kuna master plan nyingine naitengeneza ambayo inatengeneza kitu kinachoitwa fumanizi. Ah! Unajua mwanzo ulivyoanza pale, unasema kuna deal. Nikasema ndugu yangu yote msigo umeniletea mimi. Ndio nichangamke mwili kidogo mambo fulani. Asa ulipoendelea kuzungumza uko mbele yake sasa. Kagundua kumbe ndugu yangu mwadili mzee master plan imechongwa tu apige pesa. Ah yeah. Nimekuelewa vizuri sasa. Mambo yake. Nataka uplay part yako vizuri kwa sababu unajua mchezo mzima utaubeba wewe. Yaani zile athira zako nayo mimi nakuaminia. Wewe si ndo maana unaitwa nani lii? Ah huyu mtata pewa jina lilokuwa na wazazi wake. Mtata kaliozoa mtani umumu kutokana na mambo yake. Ndio. Hata mwenye pia mtata. Wewe? Wewe basi utakuwa kasheshe. Mtata na kasheshe. Ndio. Naamini. Wala mfreshi. Haina shida. Mimi umo tena umo. Ah, mimi napanga mzee tata, papa anakamilisha mipango, mipango inakuwa ndani. Wala mfreshi. Mimi niko tayari muda wote na ndani tupige hela. Naenda kuchonga mwingine. Wewe. Sasa wewe huyu ni mwacho mpe chumba kabisa. Sasa ziko ndani. Sasa sikilizeni. Haina shida huko vyumba kibao kwa wazi sasa hivi tunashaona kuondoka. Ah. Sawa. Basi tunakuja kidogo tukwapo nje natoka naye. Ah. Vyumba hivi bwana viko wazi bwana hapa. Sasa hivi mimi nafanya usafi na watu tena bwana amwache tuwapumzike hapa. After that. Sasa huko mauzo ni mwanzo tu haina shida. Bwana andaa chumba kuna kitu namwambia. Tahadhari muhimu. Ah poa. Wewe nani? Na mbishu. Ah mwache. Yo kama deli mek kwa master plan. Nini mbona unashautishaut unapiga makelele ndugu yangu vipi? Ah yani mimi nilitaka nikusifu kwanza kwa sababu ile dili nimekupa leo lakini ile buba masuala kuziona ziona mimi nasitaki. Sielewa. Sio na yake nini kila mtu ajue jina langu, kila mtu ajue jina langu. Si begi hilo tayari. Naona begi tayari kila kitu. Sasa kwani ile begi langu? Ah acha mambo hayo bwana, sasa hapo mwanangu kinachotakiwa kufanywa mimi na wewe tunatafuta sehemu tulivu, tunatulia, tunapiga pato. Tugawane nini? Asa kwani wewe umetoka kuja mchongo gani? Mchongo gani na mchongo gani mimi na wewe? Yekeke. Wewe vipi bwana? Wewe yekeke. Nasikilize bwana, acha mambo hayo bwana, tu mpunga wewe tufanye tupo tutafute sehemu iliyokuwa tulivu nzuri, tufanye pasa kwa pasa.
ili begi usiseme kwa mandolia ili ya mshikaji wako ili siyo, ili begi la kwangu mimi. Nimelipenda tu lile begi, ndio maana kaenda mimi nikanunua begi kama hili, kama lile liko vile vile. Na mimi kwenye lile begi nilikalili vumbi na vumbi ndio hilo hapo. Sisi nimependa, ndio maana nimelinunua kaenda nikapaka vumbi. No. Eh ndio. Ndio hadi fundo baba. Yaani lile begi nilipolipenda nikaiga kila kitu hadi vilivyokuwa ndani, lakini kasoro yeye kuna hela kwangu, kuna nguo. Unataka kuniambia ili wewe hii sio lile hili. Hizi nguo zangu nimelinunua begi langu hili. Umelinunua wapi? Kwa shopkeeper. Shopkeeper wa timu gani? Wa guest pale. Ambaye anaandikisha huyu analala, huyu halali, huyu short time huyu analala. Unatoka wapi, unakwenda wapi, unamka wapi, tarehe ngapi? Au sio? Saini yako hapo. Mbona macho hayataki? Macho hayataki nini? Yaani macho yako ananiambia kabisa unanidanganya. Macho na mdomo wamegombana, ushirikiano hakuna. Aibu. Baba. Yaani tangu jana hapa yani hawasiliani. Watu wote mimi mtaani humu eneo hili lote ya hii yani mimi naona niti. Kwa nini wewe unti? Unataka yani? Ndio. Mimi sikutii. Kwa nini hasa unti? Mimi sikutii. Kwa nini unitii? Sikutii. Kwa nini? Jiangalie. Oya. Mimi ulize eneo hili lote, mimi ndo master plani. Na kama unaniibia hilo begi utakuja kujuta, kwa sababu kesho kuto utatumia zitaisha, utakuja utanipata kwa mchongo mwingine boya wewe. Alafu mimi sikaukiwi. Never drive forever and pause over my dead body. Mjinga wewe. Na nitakukamata kwenye anga zangu ukipita na kuvidana kitopali cha kichogo kwenye medula hiyo. Mjinga sana wewe. Eneo hili lote mimi ndo mpanga mipango hapo, unakuja na mdhulumu kijinga. Ngoja ukizikifushia utakuja kunitafuta mimi. Nimetumia nguvu nyingi silali mimi usiku mzima. Nakuja napata plani kama hiyo, unakuja na tena umevatisha tilanjana. Unavatisha tilanjana na nidhulumu mimi shabiki wa Msimbazi. Jinga. Naona. Yaani da. Msamehe bwana. Yaani elangu kumbe mwanangu wewe ndio ulikuwa unanizunguka rafiki yangu. Je. Mimi nakupendaga, mimi nakupendaga. Lazima mtu arundikwe. Haiwezekani mtu afanye mambo ya kimasiara. Dunia hii itakuwa sio yenyewe. Leo mimi nimeipata langu, sijaingia studio, sijaingia milioni 50 50 cent. Yaani urafiki wetu wote umeenda bure kabisa. Kabisa size. Matu. Habari zenu? Safi. Eh. Wewe yuko wapi alichukua pesa zangu mimi? Wewe yuko wapi na kutuma? Huyu hapo. Nisikilizeni washikaji, nisikilize blaza Matai. Nisikilize mkubwa yetu. Mshikaji. Umemwona bwana? Bwana hizo milioni 50 kachukua huyu bwana. 100. Hajachukua huyo, kachukua huyu hapa. 100. Afande subiri. Msitutetee mchezo nyi. Huyu ndo aliyemtuma huyo kuja kuiba pesa nyumbani. Mshanaelewa? Pesa za kwangu za ofisi. Ndio huyu nilikuwa namtafuta siku zote. Mimi ni afisa usalama. Nani? Afisa usalama. Natokea kituo cha pembeni. Wewe ndio uliyekufa? Ningekuwepo pale lakini ningekufa. Nasemaje afande? Hey. Afande. Hey. Sogea. Wewe mtumiwa ni nani? Ni huyu hapa. Ni huyu. Huyu hapa huyu. Wewe bwanako. Huyu hapa bwanangu, mimi huyu hapa ndio. Bwanako si ndio huyu? Chukua ndio huyu hapa. Wengi wapi? Naomba tuelekee kituo cha pembeni. Sasa dada muongo ndoreo. Hivi rafiki mimi ndugu yangu nataka nielewe vipi? Huyu ndo katajwa na dada yangu twenzetu. Safari. Unaona hii unamtuma dada yangu Kasampaida. Je, kuiba? Kasampaida mimi ndo naenda jela hivi. Yule kaenda. Msamangu umeenda bure. Ningejeta nisingetoa msama kwa mtu anaenda jela. Twende huko mwangalie. Mshike huko, mshike hapo. Mshike hapo na mtoto. Tumalizane kivipi? Hapana, unashika sehemu gani? Eh? Shika sehemu usika. Huku shika huko. Wapi sasa? Shika utatueleza ni wapi utatoa hela. Sasa wewe jamani. Wewe. Uwe fast. Kasampaida. Kasampaida mimi ndo naenda ujue. Unaenda kwenda. Kasampaida! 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 Msaada nipi nikapata jibu ni wewe. Kwa ninachotaka wewe ndio ile roho mbaya uliyokuwa. Yaani wewe umbo lako ni dogo, lakini vilivyobakia kwako wewe ni mkubwa.